Ruto's ally is led by his aide Farouk Kibet. Majority leaders, that is, in the Senate and the National Assembly, criticize Azimio leader Raila Odinga for being thankless to President William Ruto, who is backing his African Union Commission chairmanship bid. The leaders who spoke in Busia County lashed out at Odinga for these Friday remarks, criticizing President Ruto for failing to handle the humanitarian crisis occasioned by the flooding crisis and the government's move to demolish houses in the Mukuru Kwaruben slums because of the floods. Azimio coalition leader Raila Odinga has renewed attacks on the Kenya Kwanza administration after a short trip in Dubai, has drawn the ire of Kenya Kwanza leaders, accusing him of being thankless to President William Ruto, who is campaigning for his quest to become the next chair of the African Union Commission. I want to tell Raila Odinga, please be a decent gentleman. It cannot be that while we are busy trying to sort the mess that you and Uhuru Kenyatta created in this country, that you are leading from the front again, creating disturbance in our country. Be a decent human being and respect the fact that we are doing a magnanimous thing by holding your hand to ensure that you become the chairperson of AU. And we are doing it unconditionally. Sasa nimesikia mzee Raila jana. Na mimi nasema tumuombe. Tumuombe baba. Sababu sio mapenzi yake. Najua alitoka safari, alikuwa huko Dubai, na alikutana na watu wengine huko Dubai. Na wale alikutana nao Dubai, ndio wanampoteza Raila Odinga. The leaders, led by President William Ruto's aide Farouk Kibet, spoke during a fundraiser for Chelelemuk Catholic Church in Teso North, where they drummed up support for the government's efforts to contain the humanitarian crisis caused by floods. Mchiatari na maneno ya maji. Maji sasa imekuwa changa kuu katika taifa la Kenya. Wale mumekolea na kuishi katika mahali maji inapita, mimi naomba hapa kwanza hapa Budalangi, watu waanze kuhama wahamie mahali safe. Na nafurahi sana gavana wetu licha ya kuwa gavana wa ODM aliamua kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu anapenda watu wa Busia. Na mimi nataka kuomba gavana aweze kuidentify sehemu zote zile ambazo huwa zinaathirika na mambo ya mafuriko ya maji. Hii mambo ya majanga, serikali ya county na serikali za national tunashirikiana pamoja. But we want resources. Bwana Ichungwa, wewe ndio majority leader, Ichungwa na kuaddress na Cheriot. Tunataka tafadhali mtusaidie. Those emergency funds should come. We are overwhelmed. As counties hatuwezi kumaliza peke yetu. Baba, baba, baba. Odinga on Friday, during a food donation exercise at Mukuru Kwaruben slums in Embakasi South constituency, criticized the government for its unpreparedness to handle the floods crisis, while saying President Ruto has run out of ideas to manage the country. Semeshindwa. Walishindwa na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia. Hajui njia. Odinga needs the government support and more so President Ruto to secure support for his African Union Commission chairmanship quest, now under threat from volatile politics at home. Apul Kamau, TV 47.